tutasimama pia. Haita tushida. Na shirikisho la wakilishi wadi sasa limepuuzilia mbali amri ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza unawataka kufutilia mbali hatua yao ya kutaka kufunga mabunge yote ya kaunti. Wakilishi wadi hao badala yake wameapa kuendelea na mpango huo hadi wakati matakwa yao ya kupewa hazina ya fedha za wadi, usalama wa, na utathmini wa mishahara yao yatakapotekelezwa kikamilifu. Mapema wiki hii katibu wa chama cha UDA Cleophas Malala aliwaamuru wakilishi wadi wote wanaoegemea upande wa chama cha UDA kukoma kujihusisha na mpango huo, huku makataa ya siku 14 waliokuwa wametolewa ama yametolewa na shirikisho hilo yakiwa yamekamilika. Basi tunataka kuambia Secretary General, kwa sababu hatutaki kubishana kwa sababu ya mambo hayo. Issue ya welfare ya MCAs kote nchini Kenya haihusu chama, haihusu religion, na haihusu mambo yote. It has no political inclination. Sisi tunasema ya kwamba mambo ambayo MCAs wanaongea, issues ambayo MCAs wanaongea ni welfare. Kwa tunaongea kuhusu ward fund. Ward fund ni mambo ya raia. Tunasema ya kwamba Senate wamepewa Senate Oversight Fund. Na wao ndio wanaangalia counties. Governor ako na pesa zake. President ako na pesa zake. Tukija tuangalie mbunge ako na pesa zake za CDF. Women rep ako na gap. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunasema ya kwamba MCA awezeshwe ili yale mambo ambayo aliahidiana wakati wa kampeni yaweze kutekelezwa through World Development Kitty. Adipaza tumesema ya kwamba by kuanzia wiki hii tayari buke 11 zimefuga plenary. Na tunasema ya kwamba zikifuga ujue hakutakuwa na budget, haitapita. Kwa hivyo tunasema ya kwamba wacha mambo ambayo MCAs wanaongea juu yake yaangaliwe kwa sababu yanahusu mwananchi wa kawaida. Hapa UDA usikuje na bio sana. Usikuje na bio sana. Ukikuja na bio maneno itakuharibikia. Kwa hivyo wacha sisi tutetee MCA. Na hii maneno sio ya chama na si ya muungano. Hii ni welfare ya MCA kuanzia pwani kwenda magharibi, mashariki. Hakuna mahali tunasema kitu ingine, tunasema ni welfare ya MCA. Wacha kunipunguzia mshahara, sijaona mtu ana review mshahara kuenda chini na inaendaga juu. Kwa nini wewe ukisikia tunateta kwa sababu mtu ame review mshahara kuenda chini, unatuandikia barua? Utaandika nyingi sana, na goja next week ndio ujue tutafuga yetu Nakuru. Sasa ndio uone kweli maneno inaendelea ikishika. Tunataka kufanya protection ya kitu ambayo tunaita devolution. The only way to protect devolution ni kuhakikisha ya kwamba the soldiers ama wale watu ambao wako pale the baseline ya devolution iko empowered enough kuhakikisha ya kwamba ile nia ya devolution inaweza kutimia.